njema tumeweza kukutana tena siku hii ya leo, ambayo kimsingi kwangu ni siku ya kwanza kabisa kuweza kuingia kwenye ofisi hii ili tuweze kushirikiana katika utendaji wa kazi na yale ambayo yako mbele yetu. Nikushukuru sana afisa mtendaji, kaimu wetu, kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya kwa kushirikiana na stafu wote wa ofisi yetu ya kata. Kwa kweli niwashukuru sana kwa ripoti hii nzuri ambayo kimsingi imenisaidia kunipa picha halisi ninapoanza kufanya kazi, nijue maeneo mengi ambayo natakiwa kushughulika nayo na kushirikiana nayo, lakini pia na changamoto. Najua ziko baadhi ya changamoto ambazo na mimi nimekutana nazo wakati wa kampeni. Kwa kweli mimi niwashukuruni sana kwa ushirikiano wenu, niwashukuruni kwa kazi nzuri ambayo inaendelea. Ukiona kata iko salama namna hii na mambo yanakwenda, ni kwamba wapo viongozi, wapo watendaji wazuri ambao wanaendelea kufanya kazi. Sasa kabla na mimi sijaendelea mbali sana, nimtambulishe ndugu yangu Fataki ambaye nitakuwa naye kama personal secretary wangu wa kunisaidia kwenye baadhi ya majukumu. Anaitwa Bwana Fataki Mtika. Tutachukua na namba zake. Kwa hiyo mambo mengine mengi ambayo wakati mwingine tutashirikiana naye kwa pamoja katika kuyaratibu. Lakini pia anakuja diwani wa viti maalum ambaye tutakuwa naye. Bahati nzuri anatoka kata ya Wazo. Tukubaliana kwenye baraza la madiwani tunao madiwani wa viti maalum 7. Kwa tukakubaliana kila mmoja achague kata ipi atashirikiana na diwani wa kata. Kwa hiyo tunaye Grace Mkumbwa, uzuri na yeye ni mkazi wa kata hii ya Wazo. Kwa hiyo yuko njiani anakuja, nimemwambia aje pia kwenye kikao chetu cha kwanza aweze pia kuwafahamu na ninyi muweze kumfahamu, maana tutashirikiana naye kwa pamoja katika utendaji wa kazi. Kwa wale ambao wanifahamu kwa majina, naitwa Leonard Manyama, ndio diwani wa kata ya Wazo. Kitaaluma ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo wakati mwingine tunavyoendelea katika utendaji wa kazi, kama kuna kumbana na mambo mbalimbali ya kisheria kwa wananchi wetu, basi tunaweza kushirikiana kwa karibu zaidi kuweza kuona kwamba tunayapeleka mbele namna gani. Sasa mimi niwe na machache tu ya kusema tunapoendelea na utendaji wetu wa kazi. Moja ni waombe sana ushirikiano. Tushirikiane kwa karibu katika utendaji wa kazi, maana ninaamini katika gurudumu letu ila maendeleo hauwezi kulitimiza mtu mmoja. Ninamtegemea mtendaji wangu hapa, ndugu yangu Sande, na wategemea ndugu zangu wote wakuu wa idara mbalimbali, elimu, afya, ulinzi na usalama. Kwa kweli tunategemeana kweli. Kwa hiyo niwaombeni sana ushirikiano, na mimi niwaahidi kuwapeni ushirikiano wa asilimia zaidi ya 100 ili tuweze kutimiza yale majukumu ambayo tumepewa. Ninajua nina miaka 5 ya kazi hapa ya kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto tulizonazo, lakini pia tunatekeleza hili kitabu kubwa hili, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio niliyokabidhiwa hii. Na kwa sababu chama kilichoshika dola ni Chama cha Mapinduzi, maana yake tuna kazi kubwa ya kuitafasiri kwa vitendo ilani hii ya uchaguzi, ili wananchi wa kata ya Wazo basi waweze kunufaika na kile ambacho kimeahidiwa kwenye hii ilani. Kwa hiyo ni kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunaitafasiri kwa vitendo ilani hii ya uchaguzi, na hatuwezi kufanikiwa kuitafasiri kwa vitendo tusiposhirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia nitaomba sana moyo wa uzalendo, uwajibikaji na kujituma na kufanya hata zaidi ya kawaida. Wakati mwingine kata yetu ni moja ya kata zenye changamoto nyingi sana. Ukizungukia kata hii, mimi wakati wa kampeni nimeitembea kwa mguu kila engo mpaka kwenye haya mashina, nimeona changamoto na kero walizonazo wananchi wetu. Tunahitaji kufanya kazi hata nje ya ule muda wa kawaida wa kazi. Tujitoe kwa ajili ya kutatua changamoto na kero tulizonazo. Kwa hiyo naombeni tujitume, tuwajibike, tutimize yale majukumu, kila mmoja kwenye idara yake yatimize, tena kwa uaminifu mkubwa na ubunifu mkubwa sana. Hilo ningeomba sana, ubunifu uwepo kwenye idara zetu, uaminifu uwepo kwenye idara zetu. Kuna changamoto yoyote, sisi kama viongozi lazima tuwe wabunifu, tubuni namna gani tunatoka pale tulipo. Itashangaza sana kumuona kiongozi naye analalamika kwenye eneo lake la kazi, analalamika kama wananchi wengine. Sisi hatupaswi kulalamika, lakini tunapaswa kuwa wabunifu kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wananchi wetu wanazo sisi tunazigeuza kuwa fursa, na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wengine wa maendeleo kuweza kutatua kero walizo nazo. Lakini pia tujitahidi sana katika utendaji wetu wa kazi, tusimuonee mtu yoyote. Anayestahili kupewa haki yake apewe haki yake, hata kama hana pesa, hata kama ni maskini, lakini haki kama ni ya kwake apewe haki yake. Na mimi kama diwani kwa kweli
nitasimamia hilo kwa nguvu zangu zote. Mwananchi yoyote yule, awe na pesa asiwe na pesa, lakini ni mradi hii ni haki yake, atapewa haki yake kwa mujibu wa sheria. Mwenye pesa, ili mradi ni haki yake, atapewa haki yake kwa mujibu wa sheria. Hatutamhudumia mtu wala kutimiza majukumu yetu kwa sababu ya pesa alionayo, au kwa sababu ya dini yake, au kwa sababu ya uwezo alionayo, au kwa sababu ya umaskini alionao. Tutamtendea mtu, na ninaombeni ndugu zangu watendaji pamoja na mimi, tutimize wajibu wetu kwa kufuata sheria. Tusimuonee mtu yoyote wala kumkandamiza mtu yoyote. Kila moja apewe haki yake. Kumekuwa na changamoto kubwa ya wananchi wanyonge kwa sababu hawana pesa. Wakati mwingine inakuwa changamoto kupata haki zao. Wale wenye pesa wanakuwa na nguvu, atakimbia kwa atakimbia kwa diwani, na wakati mwingine kwa sababu ya pesa alizonazo tunapindishwa wakati mwingine baadhi ya mambo ili kumtetea yule mtu mwenye pesa. Mimi niombe kwa kata ya Wazo tuwasimamie wananchi wetu kwa usawa kabisa. Tuwasimamie wananchi wetu kwa usawa kabisa, tuhakikisha kwamba kila mmoja anapewa haki yake vizuri na bila tatizo lolote. Lakini pia utii wa sheria na kufuata miongozo inayotoka huko juu. Najua itaendelea kushuka miongozo mbalimbali, basi naombeni tushirikiane kuitafasiri miongozo hiyo na kuhakikisha kwamba tunaifuata vizuri kama ambavyo imeelekeza. Lakini la mwisho, niwaombeni sana tushirikiane vizuri na viongozi wa chama, kwa sababu chama kilichoshika dola sasa ni Chama cha Mapinduzi. Tushirikiane, tufanye kwa pamoja kama timu. Ndio maana kwenye kikao cha baadaye cha saa 9 cha ODC nimwambia mtendaji wamealikwa na viongozi kadhaa wa chama. Lengo tunataka tujenge ile team work ya pamoja, tushirikiane. Kwenye chama wana structure nzuri sana ya viongozi na wenye vitu wa mashina mpaka kule kwenye zile nyumba 10. Kwa hiyo watatusaidia kwa karibu sana kupata zile taarifa. Hata mapolisi wangu hapa, mgambo wangu hapa, watakuwa wanapata taarifa kwamba kwenye nyumba fulani nini ambacho kinaendelea. Nataka tujenge utaratibu wa kupata taarifa za siku kwa siku kwenye kata nzima, nini kinachoendelea. Na namna pekee ni kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana na hawa wenye vitu wa mashina. Kwa hiyo natamani sana tuwe na ushirikiano wa pamoja, tutende kazi kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba tunatafasiri vizuri ilani hii na kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Lakini nimeziona changamoto ambazo mtendaji amenieleza na zimekuwa kwenye ripoti. Yako mambo ambayo natamani kwa miaka hii mitano tuweze kushughulika nayo, na nitakwenda kuyasimamia kweli huko ninakokwenda kwenye vikao vya baraza la madiwani. Kwanza tunahitaji kupata ofisi kubwa ya kata. Eneo tunalo. Hii ofisi na changamoto. Inafika hatua tunahitaji kukaa vikao vya ODC, hatuna eneo la chumba cha mikutano, mpaka tukakodi, tukaombe kumbi. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza nguvu ya pamoja, kuhakikisha kwamba angalau tunapata ofisi. Watendaji wangu hapa hakuna hata ofisi za kutosha katika utendaji wetu wa kazi. Baraza la ardhi, baraza la kata linapokaa maana yake inabidi likazime kule kwenye serikali ya mtaa Kilimahewa. Hakuna sehemu ya kukaa. Wakuu wa idara hakuna sehemu mnazoweza kukaa zikawa na privacy kuongea katika kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo tunahitaji angalau eneo tunalo hapa nyuma, tutapambana, tuna wadau wengi tu. Mchanga sisi tunao. Kokoto inatoka kwetu. Viwanda vya simenti kiko kwetu. Vya nondo viko kwetu. Mapavement malumalu yako hapa. Sasa tunashindwa namna gani? Kwa hiyo simenti ipo. Kwa hiyo tutajitahidi tuhakikisha kwamba hili ni moja ya jambo ambalo nitaanza nalo kwa kasi kubwa. Tutaleta wataalamu waangalie eneo, watucholee mchoro. Mimi nitaanza kwa nguvu ya wadau ambao tuko nao, kuhakikisha kwamba tunapata basi ofisi nzuri ili tuweze kutimiza majukumu yetu. Tukipata ofisi nyingine tukaunganisha na hii, ninaamini basi kila idara itakuwa na ofisi yake, mambo mengine yatakwenda vizuri sana. Hata mtu anapokuja kumhudumia, basi unamhudumia ukiwa na usiri na mambo mengine yanakwenda. Lakini nimeambiwa kwenye ripoti hapa nina zahanati 4. Tunazo 3. Sema moja ambayo inategemewa ujenzi wa mchana unaelewa pale juu. Matumizi kwa kituo cha polisi, lakini kutokana na kikao kilichopita cha wananchi wameomba pale kusiwe na zahanati. Tuwe na kituo cha afya tena. Mimi ninachotaka kupambana nacho sasa hivi ni ujenzi wa kituo cha afya. Hatuna kituo cha afya. Kwa mujibu wa miongozo, angalau kila kata moja iwe na kituo cha afya kimoja. Angalau kila kata, hasa hizi kata zetu za mjini, angalau kuwe na kituo cha afya. Sasa kwenye kata hii maana yake ni kwamba hatuna hata kituo cha afya kimoja. Tuna zahanati na zenyewe ni chache na zimezidiwa. Kwa hiyo angalau tupambane, tuunganishe nguvu ya pamoja na kuijengea hoja, kwa sababu wakazi wa hii kata ni wengi. Tumesema ni zaidi ya 90,000 na hiyo ni sensa ya mwaka 2012. Hii leo ni 2020, almost miaka 10 sasa. Wakazi wameshaongezeka, ni wengi kweli kweli. Zaidi ya 200,000 watakuwa wanakwenda. Kwa hiyo kwa sababu hata katika jiografia ndio kata kubwa,
Lakini ukiangalia hata katika wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam ndio kata kubwa iliyokuwa na wapiga kura wengi waliojiandikisha, zaidi ya 67,000 kuliko kata nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nina hoja za msingi za kuomba tuwe na kituo cha afya, na bahati nzuri Wazo maeneo ya kujenga kama alivyosema ndugu yangu tunayo, yako maeneo makubwa ambayo yanafaa kwa ajili ya ujenzi. Lakini pia tunahitaji kujenga shule ya sekondari hasa ukanda huu wa Salasala. Ninaposema ukanda huu wa Salasala maana yake nina mitaa mitatu: Salasala, Kilimahewa na Kilimahewa juu. Shule zote ambazo amenitajia mtendaji za sekondari ziko ule ukanda wa kule. Kwa hiyo maana yake huku tunahitaji angalau kuwa na shule moja. Jana nimetoka kutembelea eneo moja la Benako ambalo walikuja jana wataalamu wa elimu. Nimekutana na wahusika pale, nimeipata picha halisi ya nini kinachoendelea. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu kesho kutwa kwenye vikao nitaanza kulishughulikia ili walipwe fidia wale wanaostahili kulipwa fidia na ujenzi uanze mara moja wa sekondari. Tunahitaji angalau kuwa na sekondari ukanda huu. Kwa hiyo jana nimekwenda kutembelea, nimeiona. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya barabara. Tendaji kama ulivyosema ni kweli, miundombinu ni changamoto kubwa sana. Barabara zetu hazipitiki. Mimi nataka nitembee kwa miaka hii mitano barabara za kuzimarisha, kama sio kuzingiza kwenye mpango wa DMDP angalau kupata lami, lakini ziwe na kiwango cha changarawe ziweze kupitika mwaka mzima. Na tumekubaliana kwamba sasa DMDP inakuja kwenye kata za mashambani. Maana wenzetu wa Kinondoni wamenufaika. Sasa hivi sasa na sisi jimbo la Kawe. Kwa hiyo awamu ya pili tunakwenda kupambana nayo. Nina barabara kubwa 5 ambazo nataka kuzisimamia ziwe zinapitika mwaka mzima na ziwe na mitalo ambayo inaeleweka. Moja, barabara ya kwa Babu. Ile ambayo inaanza PTL kuja moja kwa moja kupita kule Kilimahewa inakuja kuungana na hii. Ile barabara ni barabara muhimu ambayo tunaamini ikitengenezwa vizuri ikawa na mitalo, kawekewa rami au changarawe ambayo inaweza katika mwaka mzima itafungua shughuli za kiuchumi kwenye kata yetu ya Wazo. Lakini pia nataka kushughulika na barabara ya Nakasangwe inayoanzia pale Bwawani inapita Nakasangwe Center na kwenda Maskauti inakuja kutokea Flamingo ili ungana na hii barabara ya lami ya Madale. Ile barabara ikikamilika vizuri ikapitika tukaanzisha na ruti za daladala, maana yake ni kwamba tutasaidia wananchi wetu kweli kweli kuhakikisha kwamba tunafungua milango ya shughuli za kiuchumi. Hiyo ni barabara muhimu ya pili. Lakini barabara ya tatu ni ile barabara ya LTD. Na sasa hivi nashukuru vimeshaanza vikao, waomba wananchi waliovamia kwenye ile eneo sasa warudi nyuma wapishe ili angalau sasa tuanze kuweka mitaro na kuishughulikia. Na tumewaambia TARURA ni moja ya barabara ambayo kwa kweli lazima tuwekee mkazo mkubwa kweli kweli ili angalau iweze kupitika kwa mwaka mzima na upana wake wa ile barabara uweze kuheshimiwa. Lakini pia tuna hii barabara yetu ya kuanzia Afrikana ambayo imeshia katikati hawajamalizia ile lami. Ile ya Kinzudi ile angalau tuweze kuishughulikia na yenyewe iweze kukaa vizuri na kupitika muda wote. Barabara zingine najua ni za ndani, hizo tutapambana kwa jitihada zetu na wadau kuhakikisha kwamba angalau zinapitika. Yako maeneo mengine yanahitaji madaraja, yako mengine yanahitaji makaravati, hayo yote tutapambana. Na sela ambayo nakuja nayo na hoja nayo kwenda kujenga kwenye baraza la madiwani, haiwezekani moram zinatoka Wazo, mchanga Wazo, kokoto Wazo, lakini watu wanasomba na wanapita na maroli yao tena uzito uliozidi wanatuharibia barabara, lakini hakuna tunachonufaika nacho kama kata ya Wazo. Kwa hiyo hilo lazima tuhakikisha kwamba tunajenga hoja na ikiwezekana kupendekeza hata sheria ndogo za manispaa ya kwamba kila kinachochimbwa Wazo sehemu ibaki kwa ajili ya kunufaisha wananchi wetu wa kata ya Wazo. Hiyo ndio namna ambavyo tunaweza tukashirikiana. Kwa kweli ndugu zangu, mimi niwashukuru na mimi tutashirikiana sana na mengine mengi tutayapata na kuendelea kuyachakata kwenye vikao vya ODC, na kwa kadri tunavyoendelea kufanya ziara huko chini tutakutana nazo. Sasa mtendaji, nilikuwa nina mambo matatu tu ya kuhitimisha ambayo yumkini mnaweza mkanisaidia. Moja, wakati tunapewa mafunzo ya elekezi tuliambiwa manispaa yetu ina sheria ndogo ndogo ambazo zinatumika 4 mpaka sasa hivi, na wakatueleza hizo ndizo ambazo zinakwenda pia kutusaidia katika utendaji wetu wa kazi. 4 walivyotueleza wakasema nakala zake zipo ofisi za kata. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kama zipo niweze kupata nakala ya hizo sheria kwa ajili ya kuzisoma, maana ndio zitakazotusaidia kutuongoza. Lakini pia kuna sheria zingine ndogo ndogo 4 ni rasimu zimeshushwa huko ofisi za kata kwa ajili ya kupata maoni ya wadau, ili ninapokwenda kwenye vikao niweze kupeleka maoni kabla hazijaingizwa kwenye vikao na kupelekwa TAMISEMI zitangazwe ziwe sheria rasmi. Kwa hiyo na zenyewe ningetamani
ninapo nalo hata kabla sijaingia ofisini, kuna kikosi kazi ambacho nadhani baadaye nitakapoanza kazi rasmi nitakuwa nakutana na kila mkuu wa idara mmoja. Tunakaa tunajadiliana, tupeane utendaji wa kazi kwa kina ulivyokaa kila mmoja kwenye idara yake. Lakini kuna timu ambayo natamani kuiongeza tuweze kushirikiana nao. Nilikuwa nawasiliana na OCD pamoja na wakuu wa hivi vituo vyetu vya polisi pamoja na RPC wa mkoa wetu wa Kinondoni ili tuwape mafunzo wa vijana washirikiane na polisi wetu, polisi kata, kutusaidia kudhibiti utoro. Watoto wa wengi wanakwenda kwa kwenye mapoli na makorongo. Kwa hiyo nikawa nimeanza operation, wanawakamata, wanawachukua, wanawapeleka pale Madale. Anaitwa na mzazi. Wanatandikwa viboko mbele ya mzazi. Wazazi wengi wameanza kupiga simu na kushukuru sana na walimu. Na watoto wale wameanza kuogopa. Kwa hiyo tunataka tulisimamie hilo, tutakaa kama walivyopendekeza na walimu wakuu, tutakaa nao, tutaongea nao, shirikiane idara zote mbili ya elimu pamoja na watu wa ulinzi na usalama. Tutahakikisha kwamba tunadhibiti hiyo. Na wazazi pia tutahakikisha kwamba tunawashirikisha kwa nguvu zetu zote kudhibiti hili tatizo. Wenye viti wetu wa mashina kama ulivyoomba, afisa elimu wangu pale, tushirikiane nao tuhakikisha kwamba tunadhibiti hilo la utoro. Kwa kweli tutakubali mtihani wa darasa la 7 mwakani tumepata heshima kata ya Wazo. Nilikuwa na afisa elimu kwenye mahafali ya shule ya Nuru Njema, imetupa heshima ya kuwa shule ya kwanza Wazo katika manispaa ya Kinondoni. Imetoka kata yetu ya Wazo zaidi. Hawa feri ya 78 hawa mwakani tu reduce ikiwezekana siwepo hata mmoja. Na tuweke mkakati, nilichokuwa najaribu kuwaza, tafikiria baadaye tunapokwenda tuwe na intercompetition ya shule zetu za ndani ya kata ya Wazo, ili kubadilishana uwezo hasa kati ya shule za serikali na shule binafsi. Tunaweza tukaanza mashindano kati ya shule za serikali darasa la 7. Tunakuwa na mtihani hata kama baada ya miezi mitatu, mtihani wa pamoja. Wanashindana. Walimu wanakutana, watatunga maswali, washindane. Wakati mwingine unakuta mtoto anakuwa wa kwanza kwenye shule yake, kumbe ukimshindanisha na watu wa shule zingine anajiona isemi kumbe si wa kwanza. Inampa hasira ya kufanya vizuri zaidi. Mimi nakumbuka wakati nasoma katika shule yangu nilikuwa nikiongoza sana. Lakini nikawa napenda kuchukua changamoto nyingine kutoka shule nyingine ya jirani ambayo nayo alikuwa anafanya vizuri zaidi. Sasa ile iliniwekea nguvu ya kujituma na kusoma kwa bidii zaidi. Kwa sababu unaona kumbe mimi naongoza hapa, lakini nikutana na wenzangu changamoto pia ni kubwa. Kwa hiyo natamani hiyo tulifanye, lakini pia tujifunze kwa shule zingine za binafsi wanafanya nini na sisi tuweze kuiga, kushirikiana nao. Lakini wakati mwingine tunaweza tukachagua hata shule zingine zinazofanya bora zaidi kwenye kata za jirani. Tutengeneze mkakati huo ili tuweze kuwalea vizuri watoto wetu. Changamoto kwenye shule zetu najua zipo nyingi. Mimi nitafanya ziara pamoja na diwani mwenzangu, tutazunguka na maafisa elimu, tutakutana na walimu, tutaongea nao, tutawaita walimu wakuu, tutaongea nao, tuzione zile changamoto. Kwa kweli kama nilivyosema, hatuwezi kusubiri kila kitu kutoka manispaa. Mwisho wa siku mkurugenzi atakuwa anatukimbia, akiniona tu Manyama anakimbia. Maana najua hapa anakuja kutomolewa hela. Tutabidi tupambane kwa kweli, tujiongeze. Wako wadau wengi, yako mashirika mengi ambao yako tayari kuweza kutusaidia. Afisa elimu huwezi amini sehemu nyingine ya utoro ni kwa sababu watoto wetu wengine ambao wameshapevuka hakuna zile taulo za kuhifadhi mabinti zetu mashuleni. Hilo wakati mimi napita kwenye kampeni nimeambiwa. Hasa mtoto anafika tu atakujaje shule. Ikifika wakati wa zile siku kwa wale mabinti ambao wameshakuwa shule za sekondari, wengine baadhi msingi hawaji. Kwa hiyo maana yake lazima tufike hatua. Kitu kama hicho ni kujiongeza sisi, tutafute wadau, tuone tunafanyaje kuweza kusaidia jambo kama hili. Yako mambo mengi ya kufanya. Lakini wengine unakuta kwenye mazingira yanayotoka shuleni asubuhi ameambiwa kuna mchango. Na hili ndio jambo ambalo tumelipigiwa kelele sana. Tutakana maafisa elimu. Michango huko shuleni imekuwa mingi kuliko inaondoa hata maana ya elimu bure. Mzazi ampi mtoto hiyo shilingi 1000 au 2000. Akifika shuleni anawekwa nje au anachapa viboko. Mtoto anaogopa, baba hajampa hela, akifika shule sababu jana na ule mchango anaonekana hana maana au achapwe. Anaona tatizo cha kunisaidia mimi nikae kwenye mtaro. Kuna mambo mengi sana tutayangalia hapo kwenye swala la utoro. Ni watu 90,825. Watumishi wa ofisi ya kata ya Wazo. Kuna afisa mtendaji wa kata ya Wazo ambaye ni mimi kwa sasa hivi na kaimu. Kuna waratibu wa elimu 2, kuna maafisa afya 2, kuna afisa maendeleo ya jamii 1, kuna afisa ustawi wa jamii 1 ambaye vile vile ni katibu wa baraza la kata. Alafu kuna mhudumu wa ofisi 1, kuna mlinzi wa ofisi 1, tuna auxiliary polisi 1, tuna polisi kata 1, tuna afisa kilimo na mifugo 1, na tuna askari mgambo 3. Tuna zahanati 3,
tuna zahanati ya Salasala, tuna zahanati ya Kisanga, tuna zahanati ya Madale. Tuna shule za sekondari 4. Tuna sekondari ya Twiga, tuna sekondari ya Kisauke, tuna sekondari Mivumoni, tuna sekondari ya Maendeleo. Shule za msingi tunazo 7. Tuna shule ya msingi Benako A na B. Alafu tuna shule ya msingi Salasala, tuna shule ya msingi Wazohili, tuna shule ya msingi na Kasangwe, na tuna shule ya msingi Kisauke. Vile vile tuna chuo cha ufundi kilichopo Mivumoni kinaitwa Tegeta Vocation. Tuna ofisi za mtaa za umma, ikiwa na maana ni mali ya serikali, ziko 5. Lakini pia tuwe tunatengeneza hata hizi mobile clinics za hata kwa msimu ndani ya kata yetu na wazi kwa vituo ambavyo vile ambavyo hakuna kabisa zile dispensary, kuweza kufikia hata at least tuweze kupanga hata ndani ya miezi miwili zikawekwa kwa ajili ya kuzunguka. Unajua kata ya Wazo jiografia yake imekaa vigumu na ni kubwa, lakini pia diwani, tuchukue fursa hii tuweze kulisimamia hili swala, pia tuone kama tunaweza kusubutu tukakata kata, kama tunaweza tukawapeleka huu mswada ili tukaona ni vipi tunafanyaje kazi, maana kata ya Wazo tofauti na kata za zetu, kwa maana hata naona viongozi wetu katika utendaji pia nao wanapata wakati mgumu. Kwanza usafiri ni changamoto, hata nao nadhani katika kuzunguka katika kazi zao pia inakuwa changamoto. Lakini pia ukija masuala ya afya na maji machafu kipindi cha mvua, watu wanapofuatilia, yani inakuwa ni hatari. Yani sijui tutadhibiti vipi kuangalia ya maji taka, jinsi ya kutoa semina kwanza ya vyoo imekuwa ni changamoto. Lakini pia wale kupitia hivi mimi na wewe tulibebe jinsi kwanza tuanze kurekebisha vyoo vya shule. Vyoo vya mashuleni vimekuwa ni vyoo vya kufai. Yaani imekuwa shida kwa watu. Unakuta mtoto mdogo anaumwa UTI. Mtoto mdogo anaumwa UTI. Yaani ni vitu ambavyo vinasikitisha. Na kuibua maji mashuleni. Maji mashuleni imekuwa ni changamoto. Sasa mtoto shule haina maji. Mtoto anaenda haja. Unakuta mtoto mdogo anarudi shuleni afai. Walimu nao unakuta hawana muda wa kuwakea kwa sababu wako watoto wengi. Swala kwa sababu hawezi kumwangalia kila mtoto huyu yuko hivi yuko hivi. Kwa hiyo pia yani unakuta mazingira ya watoto kiafya shuleni ni magumu sana. Yaani ni magumu na yanasikitisha. Yaani inabidi ili swala la afya tuliweke kipaumbele sana. Na kwa sababu huko kwenye kamati ya afya na mimi nipo, tushirikiane kuweka mazingira ya afya, kwa sababu tukifanya afya kwetu ndani ya kata hii hapo itaimarika, basi Wazo nzima imarika, kwa sababu kila kitu kinaendana na mazingira na afya, ndio kitu cha msingi. Yaani hata hapa tulipokaa, kama kutakuwa hamna hewa nzuri au hakujakaa kiofisi zaidi, hiyo pia ni shida. Kwa hiyo tuitengeneze kata yetu katika mazingira safi, kuweka mazingira safi, lakini kuleta tuwaekee hata kuleta tufanye semina ya vyoo, sababu ukipita mpaka sasa hivi ukienda kule kwangu kule, mtu anataka kumwambia jenge choo kwanza elewe maana choo kujenga sasa hivi, mtu kaeka mabati anajisaidia choo bora, haelewi maana ya choo kipoje. Yaani pia ni changamoto kwa wananchi, ila mimi na imani wananchi wanahitaji kupewa semina. Yaani mtu kimpa semina kijua umuhimu wa hiyo kitu, ila hisi kufanya ilikuwa ni mwingine unaweza kumlaumu, lakini asijue kuwa anahitajika afanyaje na asijue unachomwambia kina umuhimu gani. Mwingine ajui wanakaa, lakini tujitahidi kutengeneza semina fupi za watu kuelewa ndani ya kila mtaa. Lakini pia tuweke mfumo wa makandarasi yaliyokuwa sahihi wa kubeba mtaka, kuzoa wa kutaka mtaani. Ukienda pale Tegeta ukija huku, yani ukizunguka na kutatu mtukatupa mataka ovyo ovyo, hakueleweki.
mkandarasi aliyokuwa sahihi kwa kuweza kutubebea taka, na huyo mkandarasi sio magari ya kukodi mabovu, maana shida wakandarasi wengi wanakuwa na magari yao mabovu, siku 2 siku 3 umuone. Na pia tubadilishe kama tulivyokubaliana kwenye baraza letu, wakandarasi hela zao kama tulivyokubaliana kwa zile hela walipo wenyewe zisiingie manispaa, kwa sababu unakuta wakandarasi wanalalamika hela wanasubiriwa mpaka risiti za manispaa. Kwa hiyo pia na wao ufanyakazi wao unakuwa ni mgumu, sababu anakuwa na vijana pale ambao wanahitaji kuwalipa, lakini pia gari yake inabidi kuweka mafuta. Kwa hiyo ili kulichamalia kwa nguvu, ili wakandarasi hela zao wao wanalipwa wao wenyewe, yani zinaenda moja kwa moja, itakuwa mrahisi. Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri na mikakati yako mizuri unayo ya kuweza kufanya kata yetu ili iweze kusonga mbele kama itatekelezwa kwa vitendo. Mimi nataka kuongelea kuhusu kujenga kituo cha afya katika kata yetu. Ni jambo zuri tu, kwa sababu ukiangalia kutoka ulivyosema inabidi kila kata iwe na kituo cha afya kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya Mheshimiwa Dkt. wetu Magufuli. Isipokuwa ukiangalia hivi zahanati tulizonazo ni zahanati ambazo hazijaweza kukidhi mahitaji ya nini ya wananchi. Kwa mfano zahanati ya Salasala ilipo hamna labor ward, hatuwezi kuzalisha. Ukienda Wazo pale jengo lipo, lakini changamoto gani umesema? Labor ward. Hakuna labor ward. Hamna labor ward. Hapo kwako. Ukienda pale Wazo labor ward ipo, lakini haijawahi kufanya kazi, ni jengo tu. Sasa siwezi kujua ni kwa nini wanakwama. Ina maana hapo kuna tatizo. Kwa hiyo nilichokuwa nakiona katika swala la kujenga kituo cha afya kipya, na tuna zahanati 3 katika kata yetu. Ndiyo. Na nimesikia mheshimiwa anasema kuna zahanati nyingine nataka kujengwa. Ndiyo. Ya ngapi? Ya 4. Ndiyo. Kituo. Nimesema zahanati. Mheshimiwa amesema kituo cha afya. Hatutaka tena tujenge zahanati. Anahitaji sasa hivi tuwe na kituo cha afya. Okay. Kwa nimeelewa. Sasa mimi kwa ushauri wangu, ndio baada ya kuhangaika kutafuta sehemu nyingine kuinvest kule sana, ni heri katika zahanati zetu hizi 3 moja wapo tuipromote iwe kituo cha nini, kituo cha afya. Inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tayari ilishaanza kama zahanati. Ukiweka proposal ya kuipromote iwe kama kituo cha afya, hata ukieta mfadhili, ukienda kwa mkurugenzi, anaona ni jambo ambalo ni kwa sababu kuna pa kuanzia na maeneo yapo. Kwa mfano ukija kama pale Salasala, sio ulishafika, najua umefika. Ukienda huko nyuma kuna eneo kubwa tu ambayo inaweza ukapanua ikawa kituo cha afya. Kama eneo lipo ni vizuri. Kama alipo hapo ni sawa, lakini kama eneo inaweza kutosheleza, wataalamu wetu wakasema hapa hiyo tunataka tukaipromote kama kituo cha afya, ni vizuri zaidi kuliko kusema tunaanza mwanzo ni mgumu. Lakini ukiwa unaendeleza pale inakuwa ni vizuri kwa sababu kila facility inakuwa bado ipo, ni swala kuongea. Watatuambia mengi ambayo yanaweza yakaibua nafasi ya kwamba tuendeje na kwa wadau wengine, lakini pia na wakuu wa shule za sekondari kuwa na kikao nao, na wenyewe watakuletea zile changamoto. Sasa tukiwa na ule waelewa pamoja, nafikiri tutasonga mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wakati tunafanya hayo, nimefurahi sana kusikia kwamba kumbe jana tulikotoka kule kwenye ile eneo la sekondari ya Benako tarajiwa, kumbe na wao ulienda. Sasa hao watoto wa hapa, kuna juzi hapa kati watoto wanaenda Mivumoni karibu wazame kwenye ule mto wakati wa mvua. Umeona? Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba kama utazungumza na wakubwa wa manispaa na wananchi ukawashirikisha, mimi na uhakika kwamba kama ulivyosema kwamba wale wanataka waone sisi tunafanya nini. Mimi najua watu wa tofali tutaleta, na mimi nikiwemo nitachangia tofali, kama ni mchanga, kama ni nini, ili sekondari kama kuna uwezekano. Na bahati nzuri jana nimefika pale, nimeona kuna kumbe vyumba viwili vilishaanzwa pale msingi ule. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hata kwa kuanzia mwakani tukaanza na vyumba hivyo viwili, yawezekana vitengenezwe katika zile standards zinazotakiwa, lakini angalau vikawepo, ili angalau hao wanaochaguliwa wanaenda kuchaguliwa mwaka huu, basi angalau tukaanze na vijana hasa wanaovuka huku kwenda ng'ambo wasiende, tukaanza pale. Na kwa kweli ni eneo zuri, nimelipenda, liko mlimani. Nafikiri yale mafuriko na nini hata tupata pale, lakini pia itatujengea jina pia katika Salasala yetu,
kwamba angalau tuna sekondari na tutapunguza ule mwendo na umbali wa mizunguko ya watoto wetu. Lakini zaidi kubwa, mimi niombe vikao, kukutana na wale hasa ambao wanashinda na watoto, wanaoshinda na wazazi, pia kuleta kero zao, ili kwa upande wa elimu kwa kweli tupunguze zero, tupunguze na changamoto nyingine ambazo zipo katika kata yetu. Nakushukuru sana diwani na karibu sana. Tumisha hizi za private ni wachache, wale watoto hawakurudi kwa wakati wa corona waliposema walikuwa ni watoto watano, ambayo inapelekea kwenye kata yetu ni watoto 78 ambao wamefeli. Hao 78 ndio ile katika asilimia sasa ya kufika 100 ya manispaa ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam ilishushwa kwa wale watoto 78 waliotoka kata ya Wazo. Sasa mimi nikaa na afisa elimu, na afisa elimu alikuwa amekaa na mkuu wa wilaya, wakawa wamezungumza, la kaja kunieleza afisa elimu kwamba wale watoto 78 ambao Wazo ndio tuliowapelisha, wale ambao ni watoto ambao inaonekana kwamba uzembe ni wa kwangu, kwa sababu wale watoto walikuwa na uwezo wa kwamba warudi shuleni, lakini nikatoa utaratibu ambao kata wameshanipa ushirikiano na tunafanya pamoja na kata mpaka wakapungua kufikia wale 78. Sasa kitu ambacho nilikuwa naomba utusaidie kwenye hao watendaji wa mitaa na wenye viti, wale ndio wenye nguvu ya kuwabana wale wazazi ambao wanasababisha utoro ndani ya shule. Ya polisi kwa zile sheria za jinai, natafuta hiyo vifungu huwa wanarejesha tena kwenye local government. Sawa sawa. Ukisharudisha huku nayo inakuwa shida kwenye kwenye kupiga wale watu faini. Inakuwa shida. Sasa ningeomba tu utatusaidia katika vifungu hivyo ambao viko kwenye local government, ili tuvitumie kwa watu wale ambao hawataki kufanya hizo shughuli za jamii kwa maksudi. Kwa tukivitumia sana, naona itatusaidia sana. Alafu katika mkutano mheshimiwa diwani uligusia wale watu wananiwa chama tawala. Kwa hiyo hapo unamaanisha kuna zile tozo wanazokubaliana kwamba hapo na vijana wetu wa ulinzi shirikishi kila mwezi kila mtu shije 2,000. Ndio. Lakini mtu atoi kwa maksudi, alafu yuko pale na ukimkamata polisi hizi atoe hizo sheria za kwamba tutampiga faini pale. Tunatumia hizo bylaw. Sasa hizo bylaw ukija huko wakati mwingine tukichanganya naweza kuuta. Sasa ukitusaidia hicho na ukaunganisha labda na yule hakimu wa ajili wakapigwa hao watu faini, nafikiri tutaenda vizuri. Alafu katika mikutano yetu na wale watu wa vyama vya siasa kule, tuseme chama tawala, ndio tuwakumbushe sana, wasisitize hao watu, ili tukiendelea sana kupiga faini nazo itakwenda inatakiwa haijei. Ili tujenge lazima wawakumbushe wale watu, ili tukitumia ile stiki sasa ifanye kazi vizuri. Cha kwangu ndio hicho tu mheshimiwa. Nashukuru sana.